Wanafunzi oe! Nakuona nifunika pwana soka hizi na mimi nionekana pwana. Wanafunzi oe! Kwanza alia! Sasa kila mtu nimeona amevaa kinyasa hivi. Sasa kwanza leo nitawarudia chini. Kila mtu chini, chini, chini. Kila makofi. Hapa tuko sawa mheshimiwa. Sasa mnaona kama sina pasi nyenye zinakutanga zinawajikwa. Sisi ni ndogo sana. Sasa sina pasi na sikosa zikaa baiskeli. Sasa kila mtoto atakuwa na baiskeli yake yake. Makofi. Ndawagia mtungi ya chai asubuhi. Wanafunzi, wacha niwaambie hivi. Kila mtu mkienda shule mfuge nywele. Sasa kama ule nimeona amenyoa, kipara kabisa kwa mabasi. Nataka kila mtu nikufungia dreads. Makofi. Yakipiwa asisikie juu. Sasa watoto wote niwaambie hivi. Baiskeli kikosa, mama yako atakuwa kikopo kwenda shule. Makofi. Wananchi oye! Oye! Wananchi oye! Oye! Nani wananichua? Ya hapo jini bingo maya! Wananichua? Sikia mtu wananichua? Hata mimi, ninauliza ugavana wa watoto. Hata mimi naambia kwa mama hivi. Wasa watoto wengi, wanipigia kula. Makofi! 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 Hata! Kwanza leo, unajua mama wakisa watoto, lazima ukuwe na kitu ya kukunywa. Hata kama huyu mama yako hapa, nitakuwa nikimwagia akitoka nje hivi, atapata mfereji wa tunti mtanti. Mfereji wa maji. Mfereji wa maji, mfereji wa chai, mfereji wa masiwa, mfereji na wa uji. Akiwa anakunywa kunywa kila saa. Na kila basira kuna watu nitakuwa nikiweka kwa barabara hapa. Kama mtoto anaenda kwenda shule hivi, anapewa chapati. I'm going to go to the house. Kama hao watu wakupa kukupa wakuna kipande cha kufiwa. Na nyora hata akitaka kupanda ndenia kwa kichwa, hakuna mwalimu anamuuliza. Yaro akitaka unasaka dreads kwa kichwa, hakuna kitu unazofanyiwa. Hakuna uniform. Makofi! Hata mta kwa mkiaka uniform, mta kwa mkiaka nguo sa nyumbani. Kama hiyo mrefu mwenye kwa hapo nyuma yangu. Makofi! I'm going to go to the house. Hata ni Pedro, unajua mimi siwezi kuwa na gari. Mimi gari yangu ni hii.